Hello, habari. Naitwa Mohamed Basanga, life coach and business consultants. Nataka nikwambie kitu kimoja leo kwamba watu wengi sana waliofanikiwa kwenye maisha wako busy sana kwenye vikao vya kutafuta pesa. Na watu wengi sana maskini wako busy sana kwenye vikao vya kusema watu na kubeti. Nisikilize mimi. Usipoteze sana muda wako kuhangaika na maisha ya mtu. Kwa sababu maisha ya mtu mwingine hayakusaidii kitu chochote. Yaani tangu asubuhi mpaka jioni unahangaika na vikao vya kusema mtu. Inakusaidia nini? Hangaika kutafuta pesa na vikao vya kutafuta pesa na mafanikio. Usichokijua ni kwamba unapopoteza muda mwingi sana kuhangaika na maisha ya watu, maisha yako yanabaki nyuma. Jifunze sana kuhangaika na vikao vya kutafuta pesa kuliko kuhangaika na vikao vya kusema watu, kwa sababu haikusaidii kitu chochote kwenye maisha yako. Mimi naitwa Coach Basanga, life coach and business consultants. Endelea kujifunza kutoka kwangu. Unaweza kutembelea mitandao yangu ya kijamii kwenye Instagram ni Coach Basanga. YouTube unaweza kusubscribe ni YEMCO TV, lakini kwenye Facebook ni Mohamed Basanga. Karibu endelea kujifunza kutoka kwangu. Ciao.